Zeno the Great PM zimekuletea Love of Money iliyoshirikiwa na wasanii kutoka pande zote za Marekani. Alenga Elize. Anajua wale majamaa mpaka sasa hivi bado hajalipa zile pesa. Angelani Nyasa. Mimi kitu gani ambacho kinatuma sana unang'ang'ania? Gabi Ndamo. Unajua wale wanasababisha kampani yetu na filisi. Na wengine wengi utawapata ndani ya Love of Money. Baby unanitupia wallet yangu hivyo ujui kama ID yangu ipo huko ndani? Mwanao ni gani yani hauna hata dola hata senti? Kumaanisha ile ya dola milioni 5. Baby nimekuambia kwamba mambo yatakuwa sawa. Univumilie kwa sasa hivi please. Babu sio kila mwanamke ambaye anaweza kufanya. Mimi niko tayari kukusaidia kwa chochote kile. Na hata usikia story kuhusiana na wallet. Love for money. Out now on YouTube.